Napenda kuchukua nafasi hii kukuletea neno la asubuhi ya leo kwenye makala haya ya kumi za baraka, ambayo nina imani kwamba Mungu anaenda kuguza maisha yako kupitia neno hili. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo neno la asubuhi ya leo linaongelea kuhusu jinsi ya kumuogopa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuhusu kumuogopa Mungu. Sasa kumuogopa Mungu ni kitu kizuri katika maisha yetu, lakini pia kuna changamoto kubwa kwa ajili ya kumuogopa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kumuogopa Mungu ni kujiepusha na dhambi. Kumuogopa Mungu ni kujitenga na uovu. Kumuogopa Mungu ni kwenda kinyume na mapenzi yako, lakini kwa ajili ya kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna watu ambao waliamua kutoa maisha yao kwa ajili ya kumuogopa Mungu. Wakaamua kwamba hata kama ni pesa, heri pesa zikae, lakini nisimkosee Mungu. Hata kama ni utajiri, heri utajiri ukae, lakini nisimkosee Mungu. Kwa hivyo neno kumkosea Mungu katika maisha yetu ni kitu ambacho kinaweza angamiza maisha yetu, na kitu ambacho kinaweza poteza maisha yetu. Hivyo kwa neno kumuogopa Mungu ni neno la busara katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa maandiko ya leo yanatupeleka katika kitabu cha Mwanzo. Ni kitabu cha Mwanzo 36 mstari wa 12, ambacho kinasema kwamba huyo mwanamke akamshika nguo yake akasema, lala nami. Yusufu akaiacha nguo yake mikononi mwake akakimbia nje. Sasa unaangalia hapa, huyu ni Yusufu wakati aliuzwa katika nchi ya utumwa, katika nyumba ya mfalme. Sasa alipoenda huko, Yusufu aliendelea kufanya mambo yake akitaka, akiwa na nia ya kumuogopa Mungu. Ndani yake kukawa na roho ya kumuogopa Mungu. Akafanya kazi yake kwa umakini sana. Akafanya mambo kwa njia inayofaa ili kuhakikisha kwamba anamuogopa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika njia ya kumuogopa Mungu, ikafika mahali majaribu yakaanza kuinuka. Jaribu likaanza kuinuka katika mke wa mfalme, akaanza kumtafuta, kumnyemelea Yusufu. Akatamani alale na Yusufu. Akatamani Yusufu awe mpenzi wake. Bwana Yesu asifiwe. Ikafika mahali ambapo ili siku moja akajikuta yuko peke yake na mke wa mfalme katika nyumba ile. Sasa ikafika mahali ambapo Biblia inasema kwamba Yusufu hakutaka mahusiano yoyote na mke wa mfalme. Akawa anajitenga naye, ikafika mahali akakataa hata kuongea naye. Ikafika mahali akajitenga maongezi yake na mke wa mfalme. Lakini mke wa mfalme akaendelea kumfuatilia siku baada ya siku. Akaendelea kufuatilia njia za Yusufu kila siku. Ikafika siku moja kukawa hakuna mtu yoyote nyumbani, ikawa ni Yusufu na mke wa mfalme. Ndipo akaenda akamshika, akamwambia, tafadhali lala na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni neno ambalo liliweza kumkera Yusufu. Yusufu akajaribu kujitetea katika macho ya kimwili, lakini haiwezekani. Lakini kwa sababu roho ya kumuogopa Mungu ilikuwa ndani ya Yusufu, roho ya kumuogopa Mungu ikawaka ndani ya moyo wa Yusufu. Roho ya kumuogopa Mungu ikawaka ndani ya moyo wa Yusufu. Ikabidi Yusufu achukue hatua, kwa sababu yule mwanamke alikuwa amemshika nguo, amemng'ang'ania kwamba naomba ulale na mimi. Lakini kwa sababu ya roho ya kuwaka ndani ya Yusufu, Mungu akamsaidia, akang'ang'ana mpaka akaamua, heri nguo yako iache, liende uchi, lakini nisimkosee Mungu. Maandiko yanasema kwamba Yusufu akaiacha nguo yake mkononi mwake akakimbia nje. Kwamba wakati jaribu linapokuwa gumu, heri ukatoke, umwachie nguo, ukaende, ukakimbie,
ukaikimbia dhambi. Kuikimbia dhambi ni neno la busara sana katika maisha yetu wa Kristo. Kuikimbia dhambi ni kitu ambacho kinavutia Mungu katika maisha yetu. Ni kitu ambacho kinaweza kutuleta karibu na Mungu. Ni kitu ambacho kinaweza kutusababishia mambo mazuri katika maisha yetu. Japokuwa tutapitia changamoto, japokuwa tutapitia magumu, japokuwa tutapitia mambo ambayo hata wengine ni ya kuhatarisha maisha yetu, lakini kwa kuikimbia dhambi Mungu anapata kujitukuza ndani yetu. Kwa kuikimbia dhambi Mungu anafanya mambo mapya katika maisha yetu. Yusufu akang'ang'ana ili ampendeze Mungu, japo moyo wake, roho ya japo mwili wake ulitaka kufanya mapenzi na mke wa mfalme, lakini maandiko yanasema kwamba roho ya kumuogopa Mungu ikawaka. Inafika mahali si kwa sababu sisi tunataka kuwa hivyo, lakini unajiuliza swali moja: Mungu atanichukuliaje? Mungu atanionaje? Mungu atanielewaje katika hii janga? Jawa nikiweka saini yangu ninaweza nikapata pesa nyingi. Hapa nikiweka saini yangu ninaweza nikawa tajiri. Japo kwa kufanya kitu hiki nikaweza nikanufaika. Japo kwa kufanya mambo haya nikaweza nikatajirika. Lakini inafika moyo, roho ya kuwaka ndani ya moyo wako kwamba Mungu atakuchukuliaje? Pamoja na kuwa utakuwa mfalme, pamoja na kuwa utakuwa tajiri, pamoja na kuwa utakuwa na pesa nyingi, pamoja na kuwa utatajirika, lakini Mungu atakuchukuliaje? Kwamba Mungu atakuelewaje wakati utakapofanya hivi? Wakati utakubali kufanya tendo hii ili watu wengine waumie? Wakati utakapokubali kufanya kitu hiki ili unufaishe roho yako, lakini watu wengine wanyanyasike? Acha roho ya Mungu iwake ndani yangu, roho ya Mungu iwake ndani yetu, kwamba Mungu atakuchukuliaje? Japokuwa utapata mali, utapata yale ambayo unayohitaji, lakini Mungu atakuelewaje? Bwana Yesu asifiwe. Wakati utakuwa na moyo wa kumuogopa Mungu, kwamba Mungu atanielewaje, utaweza kutambua kwamba Mungu ana sababu na maisha yako. Hapo ndipo Mungu anaelewa kwamba kumbe mtu ambaye ananitafuata ni mtu ambaye namuamini, kwamba ni mtu ambaye nina imani kwamba ataweza kusimama kwa ajili yangu. Mufubu akang'ang'ana kwa nguvu zake kwa ajili ya kuitetea haki yake, akang'ang'ana kwa ajili ya kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Inafika mahali mwanadamu inabidi ujinasue kutoka kwa mikono ya dhambi, ili kwa ajili ya Mungu aweze kutuamini, kwa ajili ya Mungu aweze kusimama nasi, ili Mungu aweze kukutendea makuu. Lazima ifike mahali ambapo utujitenge na dhambi. Yusufu akaikimbia dhambi, Biblia ikasema akaiacha nguo mikononi mwa yule mwanamke akakimbia nje, kwa sababu alielewa kwa kupenda neno hile nitakuwa nimemkosea Mungu. Hivyo akasema ni heri nguo yangu ikae, lakini nisimkosee Mungu. Inaitwa kuikimbia dhambi. Wakati unaona hiki kitu kitakusababisha wewe na Mungu msielewane, inabidi uikimbie dhambi kwa ajili ya kuinusuru nafsi yako, kwa ajili ya kuiponya nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Saa ingine ni vizuri kukimbia dhambi kwa ajili ya maisha yetu ya uzima. Ni vizuri kuikimbia dhambi kwa ajili ya siku zetu za milele. Ni vizuri kuikimbia dhambi ili tuwe na maisha ambayo ni ya kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema katika kitabu cha Methali kwamba njia kuu ya mwenye haki ni kujitenga na uovu. Yeye ashikae njia yake huihifadhi nafsi yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba njia kuu ya mwenye haki ni kujitenga na uovu, ni kujitenga na dhambi. Hivyo ndivyo maana Yusufu akasema hii ni dhambi, na njia tu ya kujiweza kujiondoa kwa hii dhambi ni kukimbia. Kimbia dhambi kwa ajili ya maisha yako. Njia kuu ya mwenye haki ni kuachana na uovu, ni kujitenga na maovu, ni kujitenga na mambo ambayo ni ya kumchukiza Mungu. Kwa kujitenga kwa mambo ambayo ya kumchukiza Mungu, unaweza kujitenga na uovu, na unakuwa assured kwamba utauona uzima wa milele. Mungu ana invest ndani yako ile roho ya kuwaka wakati unapofika kwenye malango ya kutenda dhambi, wakati unapofika katika milango ya kumkosea Mungu. Mungu
Mungu anaweka roho ya kuwaka ndani yako. Wakati unafanya kitu kibaya ambacho unajua ni dhambi, la usikii kwa moyo wako kama umekosea, jua Roho Mtakatifu hayuko katika maisha yako. Wakati Roho Mtakatifu anafanya kazi katika maisha yako, wakati unapofika wakati wa kutenda dhambi, unapofika kwenye milango ya dhambi, unasikia roho inawaka. Inawaka kwamba ni ukifanya hiki utakume mkosea Mungu. Hivyo hiyo ni njia moja kugundua kwamba una Roho Mtakatifu ndani yako. Lakini kama hakuna mshauri katika moyo wako wa kukwambia hiki ni kibaya na hiki ni kizuri, jua kwamba Roho Mtakatifu hayuko ndani yako. Hivyo ni vigumu kuwa na roho ya kuwaka ndani yako, roho ya kuiacha dhambi, roho ya kuikimbia dhambi, kwa sababu hakuna mtu anayekuelekeza kwamba hii ni dhambi, jiepushe nayo. Hivyo ni vizuri kukaa na roho ambayo ni ya kumtegemea Mungu. Ni vizuri kukaa tukimtumainia Mungu. Hivyo ni vizuri kukaa tukimuishia Mungu. Tuiogope dhambi, tuikimbie dhambi kwa ajili ya kuokoa nafsi yetu. Tuikimbie dhambi kwa ajili ya kuokoa mioyo yetu. Tuweza kuikimbia dhambi kwa ajili ya kuziponya nafsi yetu. Inaitwa kuikimbia dhambi kwa ajili ya maisha yetu ya mbeleni. Bwana Yesu asifiwe. Napenda kufikia hapo siku ya leo na imani kwamba Mungu anaenda kufanya mambo mazuri katika maisha yetu. Hivyo ninashukuru kusikiliza neno la asubuhi na nina imani kwamba Mungu ataweza kuiponya nafsi yako. Ubarikiwe sana. Acha tuombe. Mungu, ninachukua nafasi hii kuleta msikilizaji wangu na mtazamaji wangu mikononi mwako, nikiwa na imani Mungu ameweza kupata neno hili kuhusu kuiogopa dhambi, kuhusu kumuogopa Mungu. Hivyo kwa kumuogopa Mungu ajifunze kuikimbia dhambi kama Yusufu alivyoikimbia dhambi, na imani Mungu utaweka roho ya kuwaka ndani yako yake, ili akaweze kuiogopa dhambi, akaweze kuikimbia dhambi kwa ajili ya kukimbia mauti. Mungu, kuogopa wewe ni kuweza kupata uzima. Kwa kuogopa wewe ni kuweza kupata uzima wa milele. Hivyo tunakuchukua nafasi hii kuleta neno hili kwamba Mungu tukuogope kwa mioyo yetu, tukuogope kwa maisha yetu, ili ukaweze kutimiza mambo ambayo umekusudia katika mioyo yetu. Mungu uinuliwe, umbarikiwe Mungu. Napenda kumleta mikononi mwako kwamba umuguze nafsi yako. Hata anapotoka kuelekea kazini, anapotoka kufanya shughuli za kila siku, naomba neno hili liwake ndani yake kuhusu kumuogopa Mungu, akaweze kuishi akijua kwamba Mungu akikuogopa ataweza kuona uzima. Kwa kukuogopa ataweza kuishi maisha matakatifu. Hivyo Mungu, mfunike na baraka, mfunike na amani, mfunike na utukufu, mfunike na shangwe katika maisha yake kwa ajili ya utukufu wako. Uinuliwe mfalme, mpe sifa kwa ajili ya msikilizaji huu, na umpe neema ya kuishi, umpe neema ya kuiona siku ingine. Katika jina la Yesu ninaomba nikiamini, amen. Hivyo msikilizaji wangu, nimekuleta mikononi mwa Mungu kwamba uweze kuiogopa dhambi. Kwa kuiogopa dhambi utaweza kuiokoa nafsi yako, utaweza kuishi maisha ambayo ni ya kumpendeza Mungu, utaweza kuishi maisha ambayo ni ya kumtarajia Mungu siku zote. Hivyo na kuacha na neno la leo na imani kwamba Mungu atafanya mabadiliko katika maisha yako. Ubarikiwe sana unapotoka kuelekea kazini na shughuli zako zote, familia yako na mambo yote ambayo yanahusiana na maisha yako, wote ambao wanakusurround, na imani kwamba Mungu anaenda kuwabariki na anaenda kukupa neema ya kuweza kuishi ukimtegemea na kumuogopa. Hivyo ubarikiwe na Mungu awe pamoja nawe. Amen. Amen. Amen.